isipokuwa ilitokea hii kwa Abubakar. Na ilikuwa tokea Mtume SAW kuwasili Madina, siku zote alikuwa akiongoza sala zote za jamaa katika msikiti wake yeye mwenyewe. Shughuli hii ilikuwa ni kubwa na hakupewa mtu yoyote kuongoza wakati wa Mtume SAW mwenyewe akiwepo. Miezi michache baada ya Mtume kurejea kutoka kwenye hija yake kuaga Hijjatul Wadaa mnamo mwaka wa 10 wa Hijiria, alipata maradhi. Kilifika kipindi ambacho Mtume SAW hakuweza kutembea wala kuongoza swala msikitini. Kutokana na hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimika sasa kuteua mtu wa kuongoza swala msikitini, na bahati hiyo ilimwangukia sahaba mmoja. Sahaba huyu hakuwa mwingine isipokuwa ni Abubakar radhiallahu anhu. Binti yake Saidina Abubakar, Bibi Aisha, alikuwa ni mke mpendwa zaidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alijua kuwa baba yake ana moyo laini mno na asingeliweza kuchukua nafasi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa uimamu katika swala. Kwa sababu hiyo alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye uteuzi wa mtu mwingine badala ya baba yake. Mtume alisisitiza uteuzi wake huo licha ya kushauriwa kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Katika kipindi hicho cha kuwa Saidina Abubakar imamu wa msikiti wa Mtume, ilitokea siku moja alikuwa hayupo na mtu mmoja alimuomba Saidina Umar kuswalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia sauti ya Umar aliulizia kuhusiana na suala la imamu, na alipobaini kuwa Saidina Abubakar siye aliyesalisha alikasirika na akasema, si ruhusa kwa mtu yeyote kusalisha isipokuwa mtoto wa Abu Quhafa, yaani Saidina Abubakar. Alipoitwa Saidina Abubakar, ilikuwa tayari Saidina Umar ameshamaliza swala. Kwa amri ya Mtume SAW, swala hiyo ilirudiwa na Saidina Abubakar aliiongoza. Wakati wa kipindi hiki cha maradhi yake Mtume SAW, siku moja alijisikia vizuri na akaenda msikitini kwa ajili ya sala ya adhuhuri. Akiwa anasaidiwa kutembea na Saidina Ali na Abbas radhiallahu anhu, uso wa Mtume SAW uling'ara kwa furaha na bashasha kwa kumwona Saidina Abubakar akiongoza sala. Saidina Abubakar alipohisi kuwepo kwa Mtume SAW alitaka kurudi nyuma ili ampishe aendelee na swala hiyo, lakini Mtume alimzuia na kukaa upande wake mmoja wa ubavu. Baada ya swala, Mtume SAW alitoa hotuba yake ya mwisho kwa kusema, Mwenyezi Mungu amemkhiarisha mmoja wa waja wake kuchagua maisha ya dunia au maisha ya kuwa pamoja naye, na mja huyo amekubali maisha ya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Kusikia hivyo tu, Saidina Abubakar alianza kububujika na machozi ambayo yalitiririka hadi kwenye ndevu zake. Alianza kufikiria hali ya kutengana na kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi hawakufahamu maana ya hutuba hiyo ya Mtume, hivyo walishangazwa na kilio cha Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Mapema ya asubuhi ya siku ya kifo chake, hali ya Mtume ilikuwa nzuri kwa ghafla, kutokana na kuwa nyumba yake ilikuwa inatazamana na msikiti. Alinyanyua pazia na kuangalia Waislamu ambao walikuwa wameshughulika na swala chini ya uimamu wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Sura ya furaha na bashasha ilionekana katika uso wake Mtume. Watu kuona hali ile ya Mtume ambayo ilikuwa ni nzuri na yenye dalili ya kupata nafuu, walishindwa kujizuia kwa furaha. Hali ile ingeliweza kuwafanya baadhi yao waanguke katika safu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaka Saidina Abubakar aongoze swala, na yeye alirudi ndani na kufunga pazia lake.